Na mtazamaji, karibu sasa kwenye sehemu ya ukumbi. Kama nilivyoahidi, tutakuwa na wageni wetu kutupambia mada yetu ya leo. Ni mengi aliyosema kuanzia mwisho juma mpaka juma hili, na ni mengi atakayokuwa akiendelea kusemwa, yote yakitokana na matamshi ya maaskofu wa kanisa Katoliki siku ya Ijumaa, wakimsuta Rais William Ruto pamoja na serikali yake kwa ukosefu wa kutenda kazi kama walivyoahidi, kutoa ahadi ambazo haziwezi kutimizwa, na mengine mengi, malumbano ya kisiasa, mauaji yanayoendelea ya wanawake na kadhalika. Kwa kifupi, wakitoa dhana kwamba serikali imeshindwa kuwajibikia matakwa kwa wananchi. Na je, wananchi wanakuwa na imani ama wanazidi kupoteza imani na serikali ya Rais William Ruto? Kwa nini inatokea hivyo? Hapa studioni tutakuwa naye dada yetu Eda Wamboi, kiongozi wa vijana, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana katika studio zetu. Vile vile tunaye Sheikh Hassan Olenado, mwenyekiti baraza la SUPKEM. Karibu sana katika studio zetu. Tunaye pia Askofu Hudson Deda ambaye anasimamia muungano unaoleta makanisa pamoja na vile vile wahubiri. Karibu sana katika studio zetu. Tabu Charles Simgeni, mwenyekiti bunge la Wazalendo hapa nchini, na vile vile bana Enoch ambaye atakuwa anatuarifu mengi tu kuhusiana na masuala ya uongozi na kitu gani ambacho serikali inastahili kubadilisha kuweza kuwapa wananchi imani. Nitakupa nafasi ya kusema mengi, lakini asante sana. Moja kwa moja basi tuanzie kwa kauli za viongozi wa makanisa kutoka kanisa Katoliki, Rais William Ruto na naibu wake. We have made clear statements many times in the recent past with very little response from the government. Despite the calmness we are experiencing, there is a lot of anxiety and most people are losing trust in the government. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. And I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of. We have no problem with the input provided by the church, civil society, other non-governmental agencies, and we welcome also the views of all members of society, older people, younger people. Tukizikizana kama taifa, tukiheshimiana kama taifa, tutaweza kuyatimiza na kumaliza yale matatizo na kuboresha maisha ya watu wetu. It is possible. Naam, kauli zilizoanzishwa na maaskofu wa kanisa Katoliki. Vyema basi tuanzie katika sehemu ya dini. Nitamuuliza Sheikh Hassan Olenado maoni yake na vile vile Askofu Ndeda. Kwanza kabisa, askofu, maaskofu wa kanisa Katoliki inaonekana ni kama wametonesha kidonda. Na ni kidonda ambacho kilisababisha hisia kali kutoka kwa baadhi ya viongozi wa serikali. Baadhi ya semi tutazicheza hapa hapa kwenye ukumbi, lakini pengine niulize swali hili. Kile walichosema maaskofu ni kweli si kweli? Siwezi nikaelewa sana kule walipokuwa natokea kwa kusema mambo haya. Ila kwa mtazamo wangu mwenyewe naweza sema ndio kuna changamoto katika nchi. Kuna changamoto ziko mingi. Ukiangalia vitu kama mfumo wa CBC iko na changamoto. Ukiona sehemu ya mambo ya housing levy iko na changamoto zake. Taxation iko juu, iko na mambo yake. Kwa hivyo siwezi nikajua sana walikuwa natokea wapi kwa kusema haya, lakini kama ni swali la kuwa kwamba kuna mambo ambayo yanafaa kujadiliwa katika nchi, yapo. Naam. Yes. Sheikh Olenado, viongozi wa kidini ni watu ambao wanaheshimiwa sana katika taifa hili na nazungumzia dini zote kwa ujumla. Lakini jinsi walivyopata majibu kutoka kwa serikali wakiongozwa na Rais William Ruto, naibu wake na viongozi wengine, ina maana kwamba ni serikali ama uongozi ambao pengine hautaki kukosolewa. Sijui unaona maoni gani kwamba wakati viongozi wanatoa
matamshi kuhusiana na yale yanayojiri hapa nchini. Kwa mfano, wanapozungumzia mauaji, ni kweli mauaji yanatokea. Wanapozungumzia wananchi kukosa imani na serikali, ni kweli matukio haya yametokea. Wanapozungumzia malumbano ndani ya serikali, ni kweli. Wanapozungumzia wananchi kutoona utendakazi, ni masuala ya kweli. Lakini kwa nini unahisi kwamba serikali ilikuwa na haraka ya kujibu kwa kupinga kabla ya baadaye kuungama kwamba kuna matatizo hapa na pale ambayo yanastahili kusawazishwa? Bismillahirrahmanirrahim. Nafikiri kama kiongozi wa kidini kama wenzangu walivyotangulia na hawa ambao wameweza kutoa ile statement, nafikiri walitaja kile kusema kwamba tumewahi kutoa press tofauti, na sisi tumetoa msimamo wetu kama Waislamu hapo mbeleni, tumetoa msimamo zetu kama viongozi kupitia chombo cha RCK ambao inalete dini pamoja. Tumewahi pia kutoa msimamo wetu kama program ambayo tunaita hapa kwetu Mulika, ambayo tunafanya na KCCB na NCCK na SUPKEM, na mambo yale ambao maskofu wa Katholiki ambao wameweza kutoa wiki iliyopita ni yale mambo ambao kusema kweli imekuwa ni kisungumkuti kwa Wakenya. Ni matatizo ambao Wakenya wamekuwa kitafuta jawabu. Na sioni kwamba nilikuwa ni kweli ni lawama kwamba wanalaumu serikali, lakini waliweza kuelezea yale matatizo ambao Wakenya wanapitia. Na response ilitoka kwa upande wa serikali, nafikiri ilitoka response kwa haraka sana, ambao kusema kweli haingefaa. Kawaida ukishtumiwa ama kama kunayo jambo ambao umeelezewa na wananchi wako, ni bora zaidi uchukue muda uangalie yale ambao wameweza kusungumzia, kisha hujibu kwa jumla yale ambao ambayo imefanyika. Sijui kama ulisikiza kauli ya baadhi ya wanasiasa wakisema kwamba maaskofu hawangefanya vile hadharani, ati kwamba wangekutana na rais pembeni, pengine ikulu, kuweza kumueleza matatizo. Kwani haya matatizo tunayokumbana nayo si matatizo yanahusu umma? Ni kweli katika uongozi, hasa sisi kwa mfano sisi Waislamu, tunaamrishwa kwamba ni bora zaidi ueleze ule kiongozi kwa heshima, ikiwezekana kando pasipo na watu, ili aweze kurekebisha. Lakini ikiwa kama umejaribu jambo kama lile na haikufanya kazi, basi ni jukumu lako kueleza hadharani ndio watu wajue kwamba kunayo mambo ambayo umesema lakini labda haikusikizwa. Na umesikia katika kitangulizi kwa yule aliyesungumza, alisema tumesungumza mara kadhaa. Na nakumbuka wakati jenzi wakifanya maandamano, maaskofu pia alijitokeza akazungumzia, na nafikiri kwa kiwango kikubwa wamejiregelea kwa sababu yale masuala walikuwa wakizungumzia ndio haya yanajitokeza. Kwa sababu ndugu yangu hakuna mageni. Bila shaka. Yale ambayo yanazungumzwa ni hayo. Inaonyesha kwamba hatujapiga hatua kwa yale ambayo tumekuwa ndani yake. Swala zuri ile nafikiri nimkaribisha Eda. Vile anavyozungumza Sheikh ni kwamba tunajirudia kwa sababu viongozi wa makanisa wanazungumza yale ambayo wamelalamikia hapo awali. Je, ina maana kwamba serikali haisikii ili iweze kutekeleza kwa mtazamo wako? Asante. Ni ukweli serikali haisikizi. Wakenya wanalalamika sana, especially ukienda kwa mtandao. Utaona kwamba yale mambo ambayo Wakenya wanapitia, in fact Kenyans wanauliza serikali iwe na huruma. Kuna jambo moja after ingine tukisuluhisha la taxation, lingine linakuja la SHA ikiisha, tuna CBC, tuna mambo mengi sana ambayo Kenyans wanakabiliana nayo. Na kile ambacho tumekuwa tukiona viongozi wetu wakifanya ni kuwa kila saa wanasukuma, wanajitoa lawama. Hawataki kulaumiwa, hawataki kukuwa accountable, hawataki kuongea na Wakenya vizuri, wana incite Kenyans, wanaongea vibaya, wanapiga kifua. Na wakati ambapo nchi inakabiliwa na changamoto ambazo tunaona tuko nazo, ni vizuri pia viongozi wakuwe na huruma na wajieleze vizuri kwa wananchi na waongeleshe wananchi kwa njia ya heshima. Wakati ambapo hatuna heshima, hata wananchi wanahisi ya kuwa hawataonyesha serikali heshima kwa sababu hata wao hawapatiwi heshima. Na ndio maana unaona Wakenya kwenye mtandao, unaona hadi lugha imebadilika, imekuwa lugha mbaya ya matusi, na viongozi pia wanarudisha na kifua na matusi. Kwa hivyo tunaweza sema badala ya serikali kukaa chini na wananchi kusikiza na kuact, kuonyeshana ya kuwa tunasikiza yale ambayo mnatuambia, wanafanya vile ambavyo wananchi wanafanya pia. Wazo la kizushi Eda, maaskofu ama viongozi wa kidini mara nyingi wanapozungumza hawazungumzi tu kwa niaba yao. Yeah. Wanawakilisha sauti. Yeah. Iwe ni ya mtu ambaye anawakilisha dini ile au kwa Wakenya kwa ujumla. Kwa nini inaonekana kwamba pengine serikali ilisahau kwamba wakaona
hawa viongozi wa kidini wanalenga tu serikali pasi na kuwa wanaakilisha sauti ya Mkenya ambaye analalamika. Kwa sababu wamezoea kwa mfano nimekuwa nikisema kila sauti ambayo ni opposition, mtu ana oppose siku moja ya pili unaona ameungana na serikali kwa sababu wameamua na wamezoea kuleta watu pande yao. Maybe ni kwa njia ya kulipa ama ni njia ya kuhimiza watu wa support, lakini kuna kitu ambacho hatujaangazia. Ukumbuke wakati ambapo Gen Z walikuwa wanapigana kule Nairobi Town Center, wengi walikimbilia kanisa la Katoliki ambalo linaitwa Holy Family Basilica, na pale tuliona mpaka kulikuwa na tents za wahudu, doctors, kulikuwa na a lot of support services ambazo kanisa la Catholic lilikuwa linapatia wa Kenya. Kanisa la Catholic liko na waumini Christians, I think followers over 18 million in the entire country. Hiyo ni kumaanisha wanakabiliana na watu wengi sana, wanaongea na watu wengi sana katika kona zote za Kenya. Na wakati ambapo na kanisa la Catholic kila saa tunaona kukuwa na shida, wanakuwa mstari wa mbele kuongea na serikali na pia kuongea na wananchi. Kwa hivyo mimi sidhani kuna jambo kubwa ama jambo mbaya ambalo kanisa la Catholic mabishops wa Catholic walifanya. Ninaona shida ni serikali ambayo haisikii, haitaki kusikia na hawataki kuwa na opposition at all. Dabu Charles, Eda ameleta swala hapa, akasema serikali iwe na huruma. Maana inamkandamiza Mkenya. Inatoa jambo fulani kabla halijatimia lingine. Kwa hivyo Mkenya anahisi kwamba anabeba mzigo mkubwa. Lakini kwa upande mwingine serikali pia nayo inajiuliza mbona wananchi hawatuhurumii? Kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba kelele zilizokuwa kuhusiana na bei ya unga kwa sasa hivi imeshuka. Kelele zilizokuwa kuhusiana na bei ya petroli wakati fulani imeshuka na shilingi 8. Ukiangalia hata mafuta yamepungua. Kipi kingine ambacho unahisi kwamba Mkenya angesema angalau kimefanyika, wacha tumpe muda kiongozi wa taifa ama viongozi kuwajibika zaidi? Mbona serikali pia isionewe huruma? asante bwana Nimrod, asante sana kwa mwaliko huu. Karibu. Na ningependa kudokezea masuala kadhaa ambapo tusijidanganye kama Wakenya, manake tulishapotozwa kidogo na hawa watu wa kanisa. Hiyo tu kama nimeelegezwa pande nyingine kulenga kidogo, lakini nitaongelea mbele. Wacha nirudi kwa swali lako ambao unasema kwamba ingawaje pia mimi nimepiga tarubini kwa supermarket zetu hapa mjini na nimeelezewa na zile nimeziona, kusema kweli vitu zimepungua kama unga, kama mafuta, sabuni ndio sijaona vile zile masabuni sijaona, kuna zile bidhaa kama michele. Yeah. Lakini tukikuja tena, kwa nini bado watu wanalia? Ni kwamba nafasi za kazi ndio hamna. Viwanda hazijafunguliwa. Watu hawana ajira, hawana mapato. Hata ukipunguza vitu bado utalala njaa. Manake kama huna hela utanunua nini? Sasa ndio kwa maana unaona watu bado wanalia. Na kitu serikali inafaa ifanye sahihi ni wawekezaji. Waitwe kwa viwanda. Tuangalie viwanda zetu zitafunguliwa vipi. Nguvu za umeme zitakuwa zirudishwe chini ndiposa viwanda ziinuke, alafu ajira zipande. Nikupe mfano Tabu Charles, si kitambo sana naibu rais Kithure Kindiki akisema kwamba mfumko wa bei umepungua mpaka asilimia 2.7 na kitu, ambao anasema ni kwa historia. Mara ya mwisho ilikuwa hivyo ni wakati wa marehemu rais Mwai Kibaki. Kwa nini Wakenya bado hawatii imani? Bado wanapoteza imani kwa kauli kama hizo, ambapo wanaambiwa kwamba kitu fulani kimepungua, ukitaka kuthibitisha unaweza kuthibitisha. Kwa nini Wakenya wanakosa hiyo? Ni kwa sababu ya ahadi za uongo. Maanake kuna kasumba za ahadi za uongo na ni mingi ambazo hazijatimizwa. Sasa kwa vile hizo kasumba zimekuwa pale na watu wamezisha zistudy, ukiuliza hata mtoto mdogo atakwambia na nini muongo? Kiongozi wetu ni muongo. Unaona? Sasa kwa maana unapata kwamba watu washakuwa na ile kasuba kujua kwamba ingawaje tunaambiwa hili, lakini pande nyingine tunanyongwa hivi. Naona kama sasa hizi madam amesema vizuri sana, unapata vitu zinakuja moja baada ya nyingine kama si taxation inakuja mambo zingine za ada. Sasa inafaa serikali iangalie kwamba huduma gani wanaweza pea wananchi. Serikali irudi kwa ofisi zake hapa chini, waone huduma wanapeana. Kwa mfano kama usafiri, serikali ichukue msafiri kwa mikono yao, ile KBS irudi ili watu wapewe nauli inayofaa kusafiri hapa mjini na hata Mombasa, Kisumu, ziwe na unafuu. Hiyo unafuu angalau mtu weka hela fulani. Tutoe masuala ya inchi kwa wawekezaji sana.
tusiwaekee watu, manake wale investors wanaofanya biashara wanataka faida na saa ile ukipata kwamba hakuna mwingine ataongeza bei, serikali haina namna yeye kwa kutakodi kwa hiyo hapo. Manake umeniambia una mengi pia unataka kusema, kidogo tumsikize Enoch. Enoch najua ni ana undani kidogo na serikali hii ya Kenya Kwanza, kwa hivyo atakuwa anatoa kauli yake kuhusiana na mawasiliano na kadhalika. Swali la kujiuliza ni kufuatia siku ya Ijumaa wakati maaskofu walipotoa kauli zao kuhusiana na serikali hii. Kwanza kabisa, njia mwafaka ambayo serikali ilikuwa inatazamia kupata kauli kama hizi ilikuwa ni gani? Kwa sababu tuliona tu punde tu baada ya wao kuzungumza, yamkini kila kiongozi alitaka kutoa kauli yake hasa kutoka upande wa serikali. Kwa nini kaona? Nimrod, shukrani kwanza kwa kumwaliko wako siku ya leo. Nakukaribisha sana. Na pia kwa kuweza kutupa nafasi hii. Sina undani wa serikali, maana sifanyi kazi kwa serikali, kwa mchanganuzi wa masuala ya uongozi na siasa. Lakini niseme Nimrod kwamba ndio makosa yapo. Makosa yapo. Na communication ya serikali. Unapozungumzia makosa, ni utendakazi ama nini? Si utendakazi. Na. Kosa ambalo lipo ni kosa la communication. Na unakumbuka kuna wakati rais akihojiwa alisema kwamba serikali yake imefanya kazi nyingi, lakini kazi ambayo imefanyika department yake ya communication haijakuwa ikiangazia vizuri na ikilete kazi ambayo imefanya kwa umma. Na kuna kimombo ambacho husema a lie can go around the world. Mara nyingi sana kabla ukweli hujajitokeza. Utajua kwamba Nimrod, na nitarudi katika Biblia kidogo. Katika historia ya wana Israeli wakitoka kule Misri. Walitoka kule Misri wakafika jangwani, wakaona mambo yamekuwa magumu kidogo. Walikaa kule jangwani miaka 40. Lakini hii miaka 40 walikaa pale kwa nini? Kwa sababu ya nunguno. Walikuwa wananunguna sana. Kwa maana walipofika kule jangwani walipata kwamba walikuwa nakula tu asali na maziwa. Kule Misri walikuwa wamezoea malenge, nyama na mambo mengine. Hii ndiyo hali hapo tunajipata sasa kama Wakenya. Ukiona vitu vingi ambavyo serikali inajaribu kufanya sasa hivi ni vitu vya kubadilisha miundo msingi, kazi ambayo ni ya kubadilisha hata policy kama zile za kiafya, za elimu na mambo mengine. Wakati policies ubadilika, hata mtoto wakati ambapo anaanza kutoa meno yeye uendesha. Hii ndio ile challenge ambayo tuko ndani sasa hivi kama nchi. Katika mtazamo wangu ilivyo desturi kisiasa, punde tu baada ya uchaguzi kiongozi yote aliingia na kuwa na ahadi nyingi. Rais William Ruto kusema ukweli alikuwa na ahadi chungu nzima. Mwanzo tuulize kitu gani ambacho kimesababisha asiweze kutimiza. Pili, unaposema ni kweli kwamba mageuzi yanahitajika kila serikali inapoingia. Leo tukimchagua Eda kuwa kiongozi wa taifa, lazima atafanya mambo tofauti na alivyofanya Rais Kibaki, alivyofanya Rais Moi, alivyofanya Rais Uhuru Kenyatta. Ndivyo hali ya kisiasa. Lakini unahisi kwamba katika mabadiliko haya, aidha ni Wakenya hawapendi yale mabadiliko au yale mabadiliko si mazuri. Kwa sababu ukichukulia mfano kama alivyosema Tabu Charles, ukiangalia masuala ya utozaji nyumba, wakati serikali inapotoa mawasiliano kwamba tutajenga nyumba za bei nafuu, lakini hakuna thibitisho kwamba wewe ambaye unalipia utaishi katika nyumba ile. Huo ni hapo kwamba mabadiliko haya ndio kidogo yanaleta pingamizi katika serikali. Mabadiliko si mabaya. Shida inakotokea ni yale mazungumzo ama njia ambayo mabadiliko haya yanakuja nayo. Labda kidogo sasa serikali inafaa izingatie zaidi mambo ya kumhusisha mwananchi kwanza na kwa undani. Sio tu kufanya mambo kama vile kitendeka, unapata kwamba public participation, kwa sababu katiba inasema katika kipengele cha 10 ya kwamba lazima tumhusishe mwananchi, lakini jinsi ambayo kumhusisha mwananchi haiko wazi kikatiba. Na ndio maana na hata wakihusishwa mengi yao mara nyingi wanasema hayaonekani. Lakini tunafaa turudi, nakumbuka aliyekuwa gavana wa Makueni kule Kivutha Kibwana
aliangaziwa kwa wakati mmoja kama kiongozi ambaye anaosha wananchi zaidi, kwa maana alikuwa ndani kule vijijini anaketi na kina mama wanazungumza, anamwambia tunataka uteke maji hapo ufanye haya. Serikali inafaa iangazie njia hiyo, kwa sababu hata mambo mengi ambayo yamelete hii chief, yale mambo ya funding education, mambo haya mengi si kwamba si mazuri, ni wananchi hawajaweza kuyaelewa vizuri. Nataka kurekebisha kipaza sauti chako, lakini zui hapo kidogo tu, kwa kifupi tu nitakupa nafasi, manake pia unapozungumzia mawasiliano ni moja ya sehemu ambazo nataka tuipe kipaumbele katika mada hii. Lakini Askofu Ndeda, kwa kifupi sana, Enoch amezungumzia mabadiliko si mabaya, lakini kwa mtazamo wa wananchi wengi ambao tumeweza kuwahoji na kusikiza kauli zao, kando na wale ambao wanaunga serikali mkono, ni kwamba haya mabadiliko yanakuja na shinikizo, kwamba ni pengine ni lazima ifanyike, ama imekuwa ile sauti ya mpende msipende. Sijui kauli yako ni gani? Ya hapo Nimrod, nakubaliana na wewe na alivyosema. Si kauli yangu, nasema ni no. No, jinsi ulivyolieta swali hivyo ndivyo ninavyosema, kwa sababu nikitazama kweli serikali na nia nzuri, kuna mambo mengi mawazo alionayo mazuri sana no. Lakini jinsi walivyoleta hayo mambo, unajua ukija na swala na ukasema mpende msipende litakuwa pasipo kuhusisha wananchi waelewe kwa nini hilo swala litakuwa namna gani, ni vipi litaathiri, ni lipi litafaidi, basi hapo inalete matatizo. Nichukulie tu kwa mfano kama swala la CBC. Kwa mfano mimi naona kama lilikimbizwa sana. Ilikimbizwa sana kwa sababu hawakufikiria kwa mfano madarasa yatahitajika zaidi. Kutahitajika walimu zaidi, na kiwa kutahitajika walimu zaidi, wale waliopo wanalalama ya kwamba hawalipwi. Hakuna mshahara wa kutosha. So ukiongeza wengine utawalipa nini? Unaona mambo kama hayo. Haya, hilo lilionekana kama mfumo mzuri, lakini huo mfumo umekuja kuwa mzigo kwa wazazi. Kila siku mtoto anakuja nyumbani, nimeambiwa nataka hiki, labda kinahitaji 100, kinahitaji 200, kinahitaji 50. Hayo ni mambo wazazi hawakukuwa tayari, na hakuna mtu aliyewaeleza wazi ya kwamba hivi ndivyo itakavyokuja. So wao waliona mfumo ambao unakuja wa CBC, lakini mzigo nao kuja na hiyo CBC hawakuonyeshwa. Haya, sababu nyingi ambazo naona pia wananchi wanalalamika ni kwamba ndio, kwa mfano umesema vyakula ama bidhaa bei imerudi chini, lakini taxation iko juu. Ukosefu wa ajira pia upo. So inakuwa kwa jamii, kama kuna mtu mmoja anayefanya kazi anabeba mzigo mkubwa, maana hata zile hela ndogo alizokuwa nazo tax ni mingi sana kwa hiyo mshahara. Sasa anajikuta amebaki na pesa kidogo ambaye hawezi akasaidia kubeba mzigo wa jamii. Asante Askofu. Yes. Wageni wangu, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini na mengi ya kuzungumzia, manake tutakaporejea nataka tuzungumzie utendakazi. Tangu serikali hii kushika hatamu za uongozi, utakuta ni sekta kadha wa kadha zimeathirika. Kwa mfano, kuna madaktari ambao wamekwenda mgomo, walimu wamekwenda mgomo. Serikali za kaunti sasa hivi, kinyume na ahadi alizotoa Rais William Ruto kwamba haitafanyika tena kwa kaunti kukosa fedha, sasa hizi kuna baadhi ya kaunti ambazo hazijapokea fedha nafikiri muda wa miezi mitatu. Nataka tuzungumzie utendakazi. Kitu gani ambacho kinakwamisha shughuli hizi kufanyika? Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, unaweza kuchangia mada yetu kupitia mitandao ya kijamii, uliza swali au toa maoni yako pale ulipo kama mtazamaji. Tunapumzika kidogo.